Mkutano huo kati mwa idara ya kilimo, kivuvi na kifugo na makamati ya wavuvi uliofanyika siku ya Jumanne Februari 9 mwaka wa 2021 katika ofisi ya idara ya Gripele umekuwa na lengo la kuhamasisha juu ya kodi ya kivuvi na kanuni ya kivuvi ndani mwa ziwa Tanganyika. Wakati wa mkutano huo, inspekta wa Gripele kwa muda ameelezea kwamba bei ya kodi ya kibali cha kuruhusu kuvua imepanda hadi dola 30 kutoka kwa dola 20 mwaka huo wa 2021, jambo ambalo limedaiwa na makamati ya wavuvi. Mwaka jana tulikuwa na 20 dolari. 2021 asema hapana. Tunakuwa mu 30 dolari. Ndio tunapenda tu kuomba kwa gouvernement. Tubaki mbei ya mwaka jana. Tuko na mashida mingi. Angalia gisi inondation inatoka hapa. Ilikuwa katamara 20 dolari, mokuwa 20 dolari, kilimina nani lignet 20 dolari, tunakubali. Kanatoka tulisema ni 5000 tangu mwaka jana. Tunakubali. Sababu hapa inapanda sasa inakuwa 40 dolari, mvuvi alipe 40 dolari. Atatosha wapi? Upande wake Kibimbi Ngoi, inspector kwa muda wa Agripele, amesema. Province inapandisha kidogo kwa ile tax iliyopita mwaka jana. Ni hapo wanalalamika, wanalia na kuweza kuomba kuwahurumia kidogo kwa kuweza kushusha kile kiango kinye wanacheka 30 dolari permis de pêche artisanale. Jibu kwa madai hayo ya wavuvi itatoka kwa serikali ya mkoa wa Tanganyika baada ya pendekezo la administrator wa tarafa ya Moba atakayefanyia ripoti viongozi wa serikali ya mkoa, ameongeza kusema inspector wa Agripele. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njoleo, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.